Yes. Kwa majina naitwa Alexander Kavivya Kivaya kutoka Makueni County. Kijijini. Ni Mabindini. Wote. Very good. Endelea, ulikuja hapa lini? Nimekuja hapa mwezi wa 4. Mwezi huu? Mwezi wa 4 mwaka huu. Tarehe 22. Na kazi ukapata namna gani? Uli-apply ama nime apply lakini tuka-apply pale kwa ofisi ndio tukaitwa hapo nje tukaingia kazi. Mkafanyia interview? Interview, tukafanya interview. Mimi ni welder. Ulisomea wapi hiyo welding? Welding nimesomea Machakos Institute. Mwaka gani? 2002. Alafu umewahi kufanya kazi kwingine kwa nimefanya mahali kwingi kwa kampuni nyingi, Simba Cement, Driver Mining, ni SGR, Portland. Hiyo inakuanga contract tu. Sasa kazi umeiona namna gani? Imekusaidia ama ni ya chakula tu na ya watoto? Hii tunafanya sahi. Hii kazi inasaidia kwa yule mtu ako na akili. Lakini yule amekuja huku kwa raha, anaweza sema imsaidii. Kwangu imenisaidia. Unaweza ufafanua kidogo? Imenisaidia kwa sababu sasa nimejaribu nikapata kashamba ya eka 2. Naendelea na kujenga sasa. Unaona sasa hii imeisha. Labda sasa Mungu apanue tena njia nyingine. Tupate mahali pengine tunaweza pata. Watoto wanasoma. Wako classes gani? Mmoja ako class 7, yule mwingine ako class 5. Sasa ongelea vijana, kazi hapa mnaingia. Vijana kazi ni ngumu sana hii. Ni mtu ni kujitolea. Tunaingia saa 1, tunatoka saa 1. Pesa ni ile ni kidogo lakini inatusaidia hiyo tu. Tunakubali hiyo tu, lakini tunaomba serikali ikiingilia hii watoto hao wanaweza kuwa hata wezi kupata, wanaweza kufanya contract moja hivi mtu afanye kitu ya maana sana hapa. Sasa umeionaje? Kazi iko mzuri. Hii naona sasa hii inaendelea kuisha. Sasa hii tunaambiwa ni wiki ama tunaendelea tu tukiona kama inaweza maliza hii mwaka. Tukimaliza hii mwaka tunaweza furahia sana. Sasa nini umejifunza hapa? Hapa mtu anajifunza mambo mengi. Kama wewe hujui kuchoma unajifunza. Kama wewe ni mtu uko na bidii unaweza pata hata ngari hapa. Tena anaweza kufundisha hivyo kufunga chuma. Mambo mengi sana hapa. Na baada ya hapa hiyo ujuzi unaona inaweza kukusaidia namna gani? Baadaye mimi ile naweza nitakuwa nafanya ka workshop yangu. Nianze kujenga mambo yangu sasa. Nikipata capital mzuri nitaanza workshop. Ile kitu wa China wakikuja huku hao vijana niko nao hapa hawaelewi na China, lakini ile kukaa nao tu kuangaliana kuonyeshana na mikono wanajua tu juu ni shida tu. Juu tunajua hii Kenya iko na shida siku hizi bana, kupata chakula ni mpaka utie bidii. Ujumbe ile naweza sema ni vijana hao sasa wale wanafanya na China wanjikakamue. Siku ingine contract ikiisha kama hii tusianjiriwe, tukue tujiajiri sisi wenyewe. Tutakuwa Kenya tutaipeleka juu sana. Hata sisi ile ingine ni serikali tusaidie sana vijana. Juu hii mambo hii unaona tunazunguka saa hii unasikia contract iko Lamu, ingine iko Mombasa. Mtu anang'ang'ania tu aende huko juu aone kama anaweza pata kitu. Niko na rafiki yangu engineer anaitwa Engineer Omosh kutoka Kisumu. Acha kuelezea kidogo ndio wajue vile mambo iko hapa China, vile tunang'ang'ania hii kazi ya mchingo. Sawa? Engineer Omosh unaweza ongea? Hapa kwa majina mimi naitwa Joram Omondi. Natoka huko sehemu za Kisumu Maseno.
Mimi nimefurahia sana na hii serikali yetu kwa maana wametuletea project kwa sisi vijana ambao tunahangaika hapa. Hii project imetusaidia sana. Kwanza mimi mwenyewe hapa Nairobi kipata kibarua kama hii ukae karibu mwaka mzima sio rahisi. Lakini mimi nashukuru serikali kwa maana wametuwezesha sisi vijana ambao hatuna hata talenti yoyote. Wametuletea wa China, tumefanya nao kazi. Hii kazi imetusaidia. Kwanza upande wangu mimi mwenyewe hii kazi imenisaidia. Singeweza kulipa nyumba hapa Nairobi. Jua kali huku mtaani hakuna. Lakini hapa wametuletea kampuni inaitwa Kelly, imetusaidia sana. Kwanza upande wangu mimi nimekaa nao karibu mwaka moja. Wamenifunza kazi mingi sana hapa. Kwanza mimi nilikuja hapa kama mtu wa mkono, lakini sasa nitatoka hapa na talents mingi sana. Nimetoka hapa kujua kujenga mawe. Mimi saizi ni mason. Saizi ninaweza toka hapa hivi niende nijenge kwa mtaa huko nipate kazi, nijenge. Kukoroga, kufunga chuma, carpenter, yote hiyo watena wamenifunza hapa. Na ningeomba sana serikali tena iweze kutupea hawa watu, watutolee project zile mingi ambayo tufunza hawa vijana ambao hawana kazi. Kwa sasa hivi mimi nimeshukuru hii kampuni penye imenitoa hadi penye imenifikisha. Sikuwa niko na nyumba nyumbani, lakini sasa nimepata nyumba huko nyumbani. Sikuwa niko na ng'ombe, nimepata ng'ombe. Sikuwa niko na mbuzi, nimepata mbuzi. Kama saizi bibi yangu alikuwa hana kazi, sasa hii nimemfungulia biashara nyingine kidogo anasukumia. Na mimi nashukuru sana hii kampuni. Na serikali pia naweza kuiomba sana iendelee kutupea miradi kama hizi, zitoe miradi kubwa kubwa kama hizi. Vijana ambao hawana vibarua wapate vibarua, wapate pesa ili wanaweza kujiendeleza, wasaidie nao familia yao. Sasa kitu nimefurahia na wachana kwa mpangilio wa kazi, utakuja kupata ya kwamba kama ni carpenter ni watu 20, mchana anapatiwa 20. Kama ni steel fixer mahali pa kufunga chuma, unapata kama ni watu 30, mchana anapatiwa watu wake 30. Kama ni upande wa koroga, hivyo. Kama ni upande wa kuchomelea, kila mchana akona department yake. Hakuna venye mchana mmoja anaweza ongoza watu karibu 100. Sasa inalingana. Kama we mchana umesomea carpenter, unapewa watu wa carpenter. Kama we mchana umesomea upande wa kuchomelea, unapewa watu wako. Kama ni watu 20, unapewa watu 20. Kama we mchana umesomea upande wa construction, upande wa koroga, kujenga mawe, hiyo mpangilio ndio unaona kazi inafanya nini? Inaenda haraka. Kitu ya pili, tena masaa yao kuingia kazi ni saa 1. Kwenda lunch ni saa 5:30 na kurudi kutoka hapo ni saa 7. Na kazi inaendelea mpaka saa 11:30. In case kikuona kazi inaendelea, kuna overtime. Ile kitu inaitwa overtime. Overtime unaambiwa mnaendelea, kuna wale wanaweza endelea mpaka saa 1 na kuna wale ambao wanaweza endelea mpaka saa 4 usiku. Kulingana na hii mambo ya curfew, serikali ilikuwa imeweka curfew. Kama ingekuwa hakuna mambo ya curfew, walikuwa na mpangilio. Kuna wale wanaingia usiku. Kuna department kwa wale ambao wanaingia usiku, wanafanya usiku mpaka asubuhi. Ikifika asubuhi, kuna wale wa mchana pia wanaingia. Sasa kulikuwa na shift mbili. Kuna shift ya usiku na kuna shift ya mchana. Kwa wale wa mchana nao wanaendeleza penye wamefikizia hiyo kazi, watu wa usiku pia wanaichukulia hapo mpaka asubuhi. Ndio kwa maana unaona hii kazi ikienda mbio. Kama ni upande wa kuchomelea, kuna wale department wa kuchomelea, wanachomelea ikifika saa 12 wanafungia hapo kazi. Watu wa usiku pia wanaichukulia hapo hivyo. Ndio unaona kazi ya mchana inaenda mbio hivyo. Hata tulikuwa tunatarajia hii kazi labda ni contract ya miaka 3, sasa imekuwa ni contract ya mwaka mmoja kwa sababu kuna shift ngapi? Kuna shift 2. Kuna wale wa usiku na kuna wale wa mchana. Ndio kwa maana unaona kazi inaendelea hivyo.